uko kwa kitanda, ile ingine uko nje, na huyu ni mtu mmoja. Halo? Okay, wacha tuondoke hapo sasa. Ninataka sasa, nilikuwa nataka kulete ile ambao tulikuwa naye Sunday. Lakini sasa nikasema kwamba kuna nini? Kuna point ama keys ninahitajika, nilikuwa nataka kuiweka, basi nikaachilia kwa sababu ya muda. Lakini unakuta kwamba neno la leo bado unakuta kwamba Mungu anaongea katika hiyo shida yako. Sasa maana pasipo kuwa Mungu haongee katika shida yako, mtakaa katika hii hali moja. Unaelewa vile nasema? Okay, Mungu ama neno inakuja kwa wakati ambao kuna nini? Kuna shida hiyo. Kwa hiyo wakati ambao hiyo shida imekuja, bado unakuta kwamba basi inahitajika uelewa kwamba Mungu anataka kusema nini. Hata kama katika nyumba, kwa hiyo unakuta kwamba na katika hii family ya Back to Foundation, iwapo kuna ugonjwa, inamaanisha kwamba basi inahitajika tujue ya kwamba pila ambao tunaweza kwa kitu kimoja, ili Mungu akaweza kuondoa nini? Ugonjwa. Kwa kazi yako, kwa nyumba yako, kwa kila kitu chochote ambao uko nacho, bado unakuta kwamba inahitajika tuona kwamba tuko na uzima ambao utatakaa naye. Yaani unakuta kuwa si hili ambao ni wa leo na kesho. Ninasema kwamba uzima, unakuta kwamba hakuna mtu ambao anashuhudiwa mauti. No. Ati tunaenda maombolezi, sino nakataa. Ninasema kwamba tunakataa, maana hakuna kazi tumefanya. Umefanya kazi gani? Unaniambia kwa unaenda wapi? Unaenda wapi? Unahitajika wewe uende ukaumbilie wenye dhambi kwa maombolezi, waambia kwamba umekataa Mungu, basi hii ndio matokeo. Maana Biblia inasema kwamba atenda dhambi ndio atakufa. Kwa hiyo ukikosa kufuata Mungu, basi wewe utakufa. Lakini wewe umefuata Mungu, utakufa kwa nini? Maana tayari utakuwa na uzima. Tuko pamoja? Basi iko katika Isaiah 50:38. Sasa ndio ninaanza ujumbe. 38, Isaiah 38 mstari wa kwanza. Isaiah 38 mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa karibu kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala utapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekea uso wake ukutani, akamuomba Bwana. Akasema, Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo kamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia kwa uchungu. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya. Nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Bas, wacha tuache hapo. Baba, katika jina la Kristo, nitumia kama chombo chako. Bwana Mungu, katika jina la Kristo, siwezi bila wewe. Nataka kwamba wacha mtakatifu wa sura nikanene yaliyo mapenzi yako, katika jina la Kristo na ukameni. Amina. Okay. Hiyo ni neno ambao hapo nilikuwa naongea ujuja pila ambao neno hiko. Lakini sasa ninaongea kuhusu huyu ambao anaitwa Hezekia.
Na Biblia inasema kwamba Hezekia, Biblia inasema kwamba ilikuwa ya kwamba akaona, ikakuwa ya kwamba ni wakati ambao anaona kwamba ni wakati ambao ameungua kiasi kwamba anakufa. Na Mungu akaongea katika hiyo hali, katika hiyo shida, wakati ambao mambo imeharibika. Shukuru Mungu, maana Mungu aliongea, lakini nakuta kwamba kama angeongea inamaanisha kwamba basi yeye angekufa. Lakini unakuta kwamba hiyo jambo ilimbana Mungu kumwambia, maana kila ambao kinasababisha akupe ni nini? Inamaanisha kwamba shida ilikuwa kwa nyumba. Halo? Shida ilikuwa kwa nyumba. Na ndio Mungu akamwambia kwamba pasipo kuwa utengeneze mambo yako ya nyumba utakufa. Na Mungu aingilie. Nani unakuta kwamba Mungu anasema kwamba aingilie. Kwa nini? Maana kuna kitu ambao kuna mashtaka ambayo yanaletwa mbele yake. Na ameambiwa kwamba neno inasema hivi. Unasema kwamba ati sameana. Yeye amekaa katika ardhi, yani Mungu, yani unakuta kwamba moyo umekuwa mgumu, utaki kusamea. Halo? Yani unakuta kwamba wewe unataka kwenda, unakuta kwa kuna watu ambao unakuta kwamba wamekosana kwa nyumba. Malia anaandika kabarua kwa baba Loni, mwambia kwamba ninataka mkate. Na wako kwa nyumba hiyo moja. Okay. Na namwambia kwamba kwa sababu ako mbulaisha, mwambia kwamba hakuna pesa. Hiyo ndio unakuta kwamba inafanya kazi. Kwa hiyo unakuta kwamba hakuna kitu ambao kitu ambao inaitwa mawasiliano. Kwa hiyo kukosa mawasiliano, sikia, kukosa mawasiliano unaingiza mkono wa shetani katika familia. Kuna mtu ambao anaongea, anaelewa yule anasema. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna kitu ambao inaitwa kuongea. Mungu akaacha mwanadamu wa kwanza Eve na Adam wakiwa wanaongea. Lakini unakuta kwamba wakakosana. Na unakuta sikia vile anasema wakati ambao aliletewa anaitwa Adam, analetewa nani? Eve. Anamletewa, anasema nini? Hii ni nyama ya nyama. Anavulaya sana. Na akamkumbatia, anasema kwamba kweli wewe ni nyama ya nyama zangu. Lakini nakuta kwamba baadaye wakakosana, kila mmoja anaenda peke yake. Basi naye shetani anaingilia hapo, akamwambia kwamba usiongee kula hii, wachana na huyo, ni mjinga tu, ukula hii. Yani anamwambia kwamba huyu ni ajielewi. Yani unakuta kwa anaambia kwamba bado unakuta ile mastaka anaenda akashuka. Mungu anauliza, kwani mmefanya nini? Wakati ambao hapo kuna kitu ambao nataka kuongea kwa wanajuzi. Wako wapi? Halo, wanajuzi. Hata kama utaki kusema, sasa hapo ndio ninataka kukukamatia kidogo. Ati sikia, anamwambia kwamba ati kwa sababu amekosana, ameenda akakuta akapata nini? Tunda anamuletea mwanajuzi.
mwanajuthi, ujue kwamba kupata mke ukiwa hauna kazi, umwambia kwamba haenda kukuta kila mtu ati wewe hauna kazi, unakuta kwamba ataenda kutafuta nini na kuletea wewe hauna, atakuletea utakula vitu ambao kuna kitu naonewa. Wacha niseme hivi, wacha nirudie. Ukiwa hauna kazi, sina kazi kibarua, ninaitwa kibarua. Wacha niseme si inaitwa kibarua. Basi kibarua hiki ukuta ya kwamba uende ukose, hiyo nyumba itakalika. Wacha tuongee bwana. Kwa hiyo ugonjwa utaingia. Halo? Ugonjwa utaingia. Na ndio unakuta kwamba lazima nini? Lazima Mungu aongee. Ukwambia kwamba shida ni wewe ulilete wakati ambao ulioa kabla hujapata kazi. Maana huyu anjawahi kuingia kwao akose chakula. Wewe unamwambia kwamba tunaweza kulala chini, na hajawahi kulala chini. Wacha niseme, yani nakula kwamba yani hajawahi kulala chini kwao, lakini wewe unamwambia kwamba unaweza kulalia kakaton. ama aje hiyo, unaona kama itawezekana? Ugonjwa lazima utaingia. Kwa hiyo lazima kuwa wewe uangalie, unakuta kwamba utakuba tu stress unakuta hile ingine, unasema kwamba nimenyang'anywa nini, nimenyang'anywa mpendwa. Ni mpendwa gani ambao watataka kuingia mahali ambao hakuna kitu? Weka kitu kwa mfuko uone kwamba akikuvuta. Haleluya. Halo. Wacha nikwambie. Iko hivyo. Hata kama unasema kwamba ni upendo, upendo ni sawa, lakini unakuta upendo inaandamana kitu ambao yakula. Wacha nikwambie, upendo unaandamana kitu ama ulete kwa nyumba ukamwambia kwa aenda kutafuta. Hapana. Ni wewe unaenda kumtafutia. Wacha nikwambie, wewe ndio unaenda kumtafutia na akae kwa nyumba akusababishie nini? Ngo. Okay, nirudi pande nyingine. Nisema kwamba kila ambao kinasababisha wanandakata watekwe nyara, kwa sababu saa wanaangalia pengine ni kibarua ya siku wiki moja, na baada kuona hiyo wiki moja unaona kwamba hiyo jamaa hakuna kitu na ni kibarua. Wacha niseme ni kibarua ya wiki moja, basi unakuta unawekwa kwa kwa sababu ya kibarua ya wiki moja, na wakati ambao hiyo wiki ile ingine itakipotea. Halo, si wewe utapotea. Kwa hivyo itakuwa in and out, ile ambayo nilesa. Halo, kwa nini? Maana hii ni ugonjwa ambao wewe mwenyewe ujititabutia ugonjwa ambao hauishi. Halo, kwa hiyo kabla haujaulete huyu mtu ujua kwamba kuna nini? Kuna gharama yake. Wanajuthi tunaelewana. Amwezi ongea
hiyo inakaa kama ni maji na nini? Mafuta. Hivyo ndivyo iko. Awacha nikwambie. Na ndio hapo ndio ninakwambia ili niweze kukupatia nini? Hapo kuna mahali ambao nitaiweka mzuri. Na wewe utaabulai hapo utaanza kuruka na kiti. Hapo bengine. Lakini hapo ndio hapo inaanza mwanzo ni hapo. Mwanzo ni hapo. Usilete mtu kwa nyumba kama hauna nini? Hauna kitu amupatia. Maana hataenda kukuchunia tunda akuletee. Na tunda hili ambao atakuletea na hili ambao unakuta kwamba Mungu hanakataa. Na wewe utaendelea. Kwa hiyo ile ingine basi ndio Mungu anakuambia kwamba hapa basi kwa wewe utengeneze nyumba yako kwa njia ya kwenda kasi, basi inamaanisha kwamba utakuwa stress itakuwa. Halo? Yaani unakuta anakuambia kwamba stress itakuwa na unakuta kwamba ndio hapo ninasema kwamba lazima tuangalie. Halo? Tuko pamoja? Hiyo ninajema kwamba hiyo ninajua kwamba ni ngumu kwako. Lakini hiyo ndio hiyo. Anasema kwamba Mungu anaongea katika shida yako. Anasema kwamba pasipo kuwa ufanye haya utakufa. Lakini nasema kwamba utakufa. Maana neno hikikuja inakuja kukuelevusha ili ujue kwamba sitakufa. Lakini ukiachilia itakuweka kwa shimo. Lakini nakuondoa kwa shimo. Ninakuondoa kwa shimo siku ya leo. Wakati ambao unaisikia hiyo neno, maana hiyo neno ndio inakupatia nini? Ushindi. Au ujua kwamba kuna haya ya kujua vile ambao unajipanga. Na tu hapo ndio unakuta kwamba weka 91 Zaburi 90 mstari wa 12. Sikia hapo vile inasema. Sikia. Zaburi 90 mstari wa 12. Usikia. Basi utufundishe kuzihesabu siku zetu. Wewe unakuta kwamba pasipo kuwa Mungu akufundishe kuishi na siku zako. Hebu kumaliza kwanza hiyo mstari. Basi utufundishe kuzihesabu siku zetu. Tujipatie moyo wa hekima. Kwa hiyo unakuta kwamba basi ukikosa kujua kwa hesabu siku zako zile ambao umehesabiwa, inamaanisha kwamba utaishi ovyo. Unakuta kwamba unasema kwamba kesho nitakuwa. Kwa hiyo unakuta kwamba basi mambo utaharibu. Wewe mwenyewe utaharibu mambo. Okay, kwa hiyo unakuta ukijua siku bila ambao iko unajipanga. Unasema kwamba sitaki kupana haya, maana kesho ninajua kwamba nitafanya hivi. Kwa hiyo unakuta kwamba nitaoa siku hii. Unakuta kwamba kwa hiyo unakuta unajihesabu, unaambia Mungu nipatie siku zangu. Baada kwa hesabu siku zako inakuwa kwamba unasema kwamba sitaki tukosane na mtu. Kuna watu ambao baraka zao wanaweza kujiuza. Halo? Okay, nitaiweka hapo mbele kidogo. Kwa hiyo kila ambao kiko ni kuambia Mungu nifundishe ama nipatie siku zangu sina ambao umenivasia wekea ili kuishi ili mmoja wangu upate na hekima. Kwa hivyo sivyo kuambia Mungu akupatie siku zako inamaanisha kwamba utaishi na siku. Unakuta kwamba unasema kwamba uko na wewe unemelevu, lakini unakuta kwamba unaharibu mambo yako. Hapo chini vile anasema hapo chini, urudi Bwana. Utakasirika hadi lini? Hurumie watumishi wako. Utushibishe asubuhi kwa fadhili zako. Unasikia vile anasema
Sikia hapo. Anasema kwamba utusibisha asubuhi. Hiyo ni kumaanisha nini? Kwa hiyo anasema kwamba ukiwa njaa akusibishe. Ndani nakuta kwamba akupatie mali yako ukiwa asubuhi. Kwa hiyo unakuta kwamba maana tayari umepata hekima. Kwa hiyo unakuta kwamba Mungu anaona kwamba wewe amekupatia mali ukiwa kijana, utadumisha mali yako. Asubuhi ukiwa kijana. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna mtu ambao unakuta kwamba unaweza batiwa, lakini unakuta kwamba unaweza ukibatiwa baba loni apatiwe akiwa kijana bila ambao alibatiwa. Unakuta kwamba akuje na ngali anasema kwamba anatisha watu, nikongonge na hii ngali nikukonga na ingane na nikuleve. Kila mtu kijiji wanasema kwamba hata wanaweza kukupatia jina ukwambia kwamba kutishe kuleve. Maana wanajua kwamba wewe ni kutisha na kuli. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati ambao unaelewa ya kwamba Mungu anasema kwamba nibatie mali yangu mapema, nibatie mali yangu asubuhi. Zana nibulaishe hapo chini itasema nini? Ili utushibishe asubuhi kwa fadhili zako. Nasi tutashangilia na kufurahi siku zetu zote. Basi, kwa hiyo unakuta kwa maisha yako yote utafurahia. Kwa nini? Maana umeshibishwa asubuhi. Hata ni eli uambie Mungu ni asante. Maana hata kama umekuwa mzee, uambia kwamba usitamani baraka ya uzee. Yaani unijenge nyumba wakati ambao unaenda kufa. Yaani amuelewi hiyo? Unaenda kununua shamba wakati ambao unaambia kwamba mbiko niko hapa. Ni hapa. Utajia nani? Halo? Ambia Mungu akusibishe mapema. Ama ulikuwa nataka ujue ngani kama hii hawezi kubolaia, ni ngani ambao ulikuwa utabolaia? Kwa hiyo ni kuondoa ugonjwa kwa nyumba. Ni kuondoa ugonjwa kwa nyumba. Kwa hiyo wakati ambao unaondoa ugonjwa kwa nyumba kwa familia hii ya Back to Foundation, ukiondoa na kuambia kwamba unaanza kuona nini? Hii hali unakutoza unavasia yule mwingine mbaya. Unaanza kuwazia yule mwingine anafanya hivi kwa sababu yako na pesa. Yaani nikiambia chairman, hebu tuambie utatupatia nini? Tunataka kufanya inaitwa tunataka kufanya Thanksgiving. Nasema kwamba chama nasema kwamba nitatoa ngili moja. Kila mtu anasema kwa sababu anakona pesa. Sikumaanisha kwamba kuna pesa. Anataka kusimama na pengo, kwa hiyo pengo. Sikusema kwamba huyo anakwanga na pesa. Ati tukienda kusema kitu kila mtu anaangalia chairman. Wachana na kuangalia chairman, angalia wewe. Wewe utatoa ngani? Hiyo ni kuondoa ugonjwa kwa nyumba. Si kama unapata vile nasema. Wacha kuangalia yule mwingine.
Maana unakuta za hata unaweza kumfanya huyo mtu aondoke kanisani. Basi kwa sababu ya kila mtu anasema wacha tuangalie, sina anajibanyanga ndio anakona pesa. Sasa ni nani ambaye sema kwamba alo alo? Kwa hiyo ni kuondoa ugonjwa kwa nyumba hiyo. Okay. Na ndio hapo ndio Biblia inasema kwamba tusimbisha asubuhi. Kwa hiyo unakuta wewe ukikataa kushibishwa asubuhi, utaanza kuenia wale wengine wivu. Wakati ambao unakosa kushibishwa asubuhi, wewe unakuta kwamba inamaanisha kwamba uko na njaa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wale wengine wakifanya kazi, wewe utakuwa mdhaifu, unasema kwamba na sijakula. Fanya kazi, shibishwa asubuhi. Ujue kwamba ndege, ukiangalia ndege wa angani, kuna masaa ile ambao mnasema kwamba ni ya lunch, yeye anakuanga kwa kiota. Sio kama umeshawahi kuona hiyo? Anakuwa kwa kiota, ameenda maana ameshibishwa asubuhi. Unajua amwangaliangi ndege hii angani hii, nakwambia kwamba saa 7 saa ile kuna joto, ye anakuanga kwa kiota, anapumzika. Ama kwa mti hili ambao iko na matawi, anajibini, analala. Kwa nini? Maana Mungu tayari amemshibisha, amejua wakati ambao asubuhi, wakati ambao alikuwa ameamuka, basi unakuta kwamba analilia Mungu, anamwambia kwamba unastahili, naye anamwambia kwamba nisibisha asubuhi. Anamwambia kwamba nisibisha asubuhi, nami nitakupolea. Naye Mungu na maana ambao ni mwaminifu anakusibisha asubuhi. Unaona aje? Inahitajika tusibishwe asubuhi. Tupolea Mungu siku zote. Kwa nini? Maana wakati ambao tunaondoa ugomvi kwa nyumba, tunaondoa ugomvi kwa nyumba. Kuna vitu ambao ninastahili, ninasikia kiwekwa ndani yangu, ninazuia kuiweka kwa sababu ninataka kuweka pale mwisho. Okay. Ninasema kwamba ki-7, na unakuta kwamba pasipo kuwa ujue ki-7, ujue kwamba utakaa katika hiyo eneo ya kuwa na ugomvi kwa nyumba, na unakuta kwamba mashtaka yote inapelekwa Mungu. Okay. Na okay, hebu weka mstari wa mstari wa 17 wa mwisho. Inasema hivi. Zaburi. Tukapo Zaburi. Mstari wa 17. Na fadhili za Bwana Mungu wetu ziwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu uifanye thabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uifanikishe. Okay. Kwa hiyo itafanikiwa, lakini unakuta kwamba kama umeondoa ugonjwa kwa nyumba, itafanikiwa. Kwa hiyo unakuta kwamba kila ambao kinasababisha ikose kubanyika nini, kuna kitu ambacho inaitwa ungumu wa moyo. Unasema kwamba sisamei. Kwanza nikienda pengine nienda kwa Malia, nimwambia kwamba unajua kuna mahali ambao tulikosana. Namwambia kwamba hata sitaki kuongea na wewe, kuja siku nyingine. Yaani unakuta kwamba mmoja wako umekuwa mgumu, hata ukiletewa neno la Mungu hawezi kupokea, hawezi kupokea. Kwa nini? Maana mmoja mwenyewe
umekuwa mgumu, hautaki huyo Mungu, lakini